Ya huko studio sasa kwa kutu. Aya, karibuni karibuni. Kati studio. Eh. Hapa ndio studio. Eh. Ai kwa nini kwa mtangazaji? Hapa si kwa kina nani? Nani? Huyo nini? Nicholas Tabu. Bro hapa hivi ni studio kwa kabisa. Ni studio utapata swali mdogo na maana kinani wanasoma pale. Aya, pale. Studio ya photoshoot. Ai, picha sana. Picha sana pigiwa huko nje ya maskani. Aya ni indo, ini indo, indo shoot. Indo photo shoot. Sasa wewe wakati mmoja anapiga picha. Mimi ndio photographer ndio camera. Ni photographer. Ni photographer. Na kwa nini nakaribisha kwa rap? Labda nikaribisha picha nikizipiga but mimi ni photographer. Sasa unapiga picha unaripishaje? Yes, so 350 but nakufanya juu ninaweza fanya 3 zone na msiombe. Hizo ni picha ngapi? Moja, picha moja. Picha moja. Bado ni edited. Sasa kiedit sinataka umpige ndio nasema picha moja ni sura tatu na picha moja sura tatu ile ni kupero fair wapi fair tena fair kwani unamrudishia fair na tumekuja na dali ndio nasema na kulipisha sura tatu beba kiona hapana picha moja ili picha si hata mimi naweza kupiga wewe umesomea professional in 5D ile professional. Professional camera, professional photoshoot. Background za kia hizo za kile bado nikitaka nipendekee. Background mimi napenda kata maua hivi ama miti. Naweza photoshop. Na rafiki yangu producer anadabukea background nzuri sana. Sasa basi pigwa tu acha tukusumbua. Sio napigwa hata na wewe. Aya mimi. Count. Mimi si ni ama nipigwe fast. Awe niko pigwa so tatu. Mimi niko tu sawa. Haina shida kama. It's okay. Eh, Jamie, ni nini unamwambia hapa? Nita composition. Niwaambie ni nini wewe? Buda Jamie. Tutaendelea. Tampiga picha. Si wewe ndio unapiga picha unafaa kwa siwache kama yeye anakaa. Sawa. Sasa hapa yenyewe kumbe hiyo ndio kwa namna nasema hii ndio. Sio. Ni professional ndio hii. Ni kuni direct.